Nambar abana mpenzi mtazamaji wa kituo chako nambar moja cha Taifa Trends kutoka hapa nchini. Mpenzi mtazamaji, tuko jiji kuu la Nairobi, ambapo kwa sasa hivi mpenzi mtazamaji tunamtegea waziri wa elimu ambaye ni Ezekiel Machogu hapa katika mtihani house aweze kufika na kuweza kuyaachia matokeo ya mitihani ya KCPE ambayo wanafunzi waliweza kumaliza wiki mbili zilizopita. Waziri huyo mpenzi mtazamaji kwa sasa hivi anaendelea kushauriana ako kwenye mazungumzo naye Rais William Samoei Ruto ili kuweza kujadiliana naye zaidi kuhusu na matokeo ya darasa la 8. Mpenzi mtazamaji, kidesturi unajua kwamba lazima kipindi ambacho mitihani ya kitaifa inatolewa, lazima waziri wa elimu aweze kufika kwenye ikulu kuu ya Kenya ili kuweza kupatana naye Rais William Samoei Ruto kuweza kujadiliana ama kujadili kuhusiana na mitihani hiyo kabla ya kuweza kuyaachia kuelekea kwa watainiwa ambao waliweza kufanya. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba mwaka huu mwaka 2022 tuliweza kushuhudia idadi kubwa zaidi ya wanafunzi wa darasa la 8 ambao waliweza kukalia mtihani wao mwaka huu mwaka 2022. Mpenzi mtazamaji, baada ya janga la corona, wanafunzi milioni 1.2 waliweza kukalia mtihani huu wa kitaifa ambao kwa sasa hivi wanasubiria matokeo yao yaweze kutolewa. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, mwaka huu wa 2022 ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa bise sana, kwa sababu tumeweza kushuhudia mitihani aina tatu ya kitaifa. Tulikuwa na mitihani ya darasa la 8, tukakuwa na mitihani ya daraja la 6 ama ukipenda grade 6, pamoja na mitihani ambayo inatarajiwa kuweza kukamilika wiki hii ya kidato cha 4. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, mitihani hiyo ya darasa la 8 ambayo ilianza kuanza hapa nchini inatazamiwa kuweza kutolewa wakati wote kuanzia sasa hivi pindi tu waziri wa elimu Ezekiel Machogu atakapowasili hapa mtihani house. Mpenzi mtazamaji, natumai ama kile ambacho nataka kueleza wazazi, mpenzi mtazamaji, pindi tu waziri atakapotoa matokeo hayo, wazazi kama watakuwa wanahitaji kuweza kujua yale matokeo ambayo watoto wao ama zile alama ambazo watoto wao wameweza kuzoa kwenye mitihani ya kitaifa, watatuma index namba ya mwanafunzi kuelekea kwa nambari ambayo ni 20076. Nikiweza kurudia kwa lugha ya kimombo, anatuma index namba kuelekea kwa 20076 pindi tu waziri wa elimu atakapomaliza hotuba yake. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, kidato cha 4 watakapomaliza mtihani wao, tutaingia kwenye shamra shamra za Krismasi. Kila ambacho tunawasi wazazi, msije mkatumia pesa zote mkamaliza. Kumbuka kwamba Januari nayo ni wiki moja kuanzia sasa hivi, watoto ama wanafunzi watahitajika kuweza kujiunga. Kumbuka kwamba ripoti inatufikia kwamba wawa watainiwa ambao matokeo yao yatatolewa siku ya leo wataanza kujiunga na shule za sekondari kuanzia tarehe 30 Januari 2023. Kwa hivyo kila ambacho nakuomba, zidi kusifu, usije ukacheza mbali na rejea na matokeo mengi zaidi. Kumbuka kwamba na matokeo ya grade 6 nayo yatatolewa mwaka ujao, sio mwaka huu. Mpenzi mtazamaji, na rejea na matokeo mengi, langu jina nafahamika kama Sauti ya Taifa. Zidi kupiga subscription.